Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wa Kiislam na ndugu zangu katika imani ya Uislam popote pale mlipo ulimwenguni. Leo insha Allah subhanahu wa ta'ala, Mwangaza Online TV itakuletea historia fupi ya mwanachuoni mkubwa anayejulikana kimataifa na ulimwenguni, Sheikh Ahmed bin Hamed bin Suleiman Al-Khalili. Historia hii imechapishwa katika ukurasa wa Voice of Istikama from Pemba unaopatikana katika mtandao wa kijamii wa Facebook. Sheikh Ahmed bin Hamed bin Suleiman Al-Khalili, mwanachuoni mkubwa ama mtaalam na bahari ya wino uliojaa elimu, yeye ni ulimwengu kwa elimu yake, Allah subhanahu wa ta'ala muhifadhi. Mwanachuoni mkubwa Sheikh Ahmed bin Hamed bin Suleiman Al-Khalili ni mtu mwenye elimu anajulikana ulimwenguni, anatokea wilaya ya Bohla nchini Oman. Yeye anatokana na ukoo wenye wema na fadhila na Waarabu safi. Baba yake alikuwa maarufu kwa wema wake na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Abu yake alikuwa kadhi ama hakimu wa mji wa Bohla. Baba yake alisafiri na kwenda huko Zanzibar, Afrika ya Mashariki, na huko Zanzibar baba huyo akapata mtoto ambaye ni Sheikh Ahmed siku ya Jumatatu tarehe 12 Rajab mwaka wa Kiislamu 1361, ni sawa na tarehe 27 Julai mwaka 1942. Baba yake akamlea malezi mema yenye fadhila na kupenda elimu ambayo imefanya mabadiliko makubwa katika maisha ya Sheikh baadaye. Alipokuwa mdogo alijiunga katika vyuo vya kusomeshwa Qur'an kwa muda wa miaka miwili, akamaliza kusoma chuoni na umri wa miaka 9 aliyakuwa anahifadhi kitabu chote cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qur'an. Kisha baada ya hapo akajiunga misikitini katika kusoma elimu mikononi mwa wanavyuoni ama mashekhe maarufu huko Zanzibar. Miongoni mwa hao mashekhe waliomsomesha elimu ya dini katika fiqhi, aqida ama kuamini, na lugha ya Kiarabu, nahwu, sarafu na hisabu ni Sheikh Isa bin Said al-Ismail na Sheikh Humud ibn Said al-Kharusi na Sheikh Ahmed bin Zahran bin Ahmed al-Riyami na Sheikh Ahmed al-Khalili. Aliwahi kujiunga katika vikao vya elimu alivyokuwa alama ama mwanachuoni mkubwa Abi Ishaq Ibrahim Etifaishi akisomesha alipotembelea huko Zanzibar. Na Sheikh Ahmed hajawahi kujiunga na shule ili apate nafasi ya kuzama ndani zaidi katika nyanja za elimu ya dini ya Kiislamu. Alitafuta elimu kwa kusoma kila wakati na kusaidiwa na bongo lake ambalo lilikuwa ni rahisi kufahamu na kuhifadhi vitu. Michoro ama michororo ya mito ya elimu na hekima ikachorezeka kutoka kifuani mwake na kubainisha hoja kukamilika kutoka kwenye ulimi wake, na kwa kufahamu kifua chake elimu tofauti na maarifa, akaruzikiwa pendo baina ya watu, akawa kila anayemwona anampenda, na hizi ni fadhila za Mola anampa ampendaye na amtakaye katika waja wake. Sheikh Ahmed Al-Khalili mwanachuoni mkubwa. Sheikh Ahmed Al-Khalili, hata kama alikuwa akitafuta elimu, lakini alikuwa akifanya biashara bega kwa bega yeye na baba yake. Na katika mwaka wa 1384 Hijria unaosadifia mwaka wa 1964 Miladia, Mwenyezi Mungu akajalia mapinduzi ya kuipindua serikali ya Kioman yakatokea huko Zanzibar. Mapinduzi hayo yakasababisha Sheikh Ahmed pamoja na baba yake na familia yake warejee katika nchi yao ya asili ya Oman. Hapa Sheikh akafikia wilayani kwao huko Bahla. Hapo watu wa Oman wakafahamu unyenyekevu wake na elimu yake, wakamwomba wasomeshe elimu mbalimbali alizokuwa amesoma huko Zanzibar. Sheikh Ahmed akasomesha kwa muda wa miezi 10
katika msikiti mkubwa huko. Wa inma ala hadhihi al-umma an tatahayya li dhalik wa an tasduq Allah subhanahu wa ta'ala fi 'amaliha wa imaniha wa ikhlasiha ليصدقها الله سبحانه وتعالى في وعده حياته الكريمه ويفقد الاحسان وينحرم. Kisha washekhe wakubwa wanaoishi mjini Maskat wakapata habari kutoka kwa Sheikh Ibrahim bin Said Al-Abri kuwa kuna kijana ana elimu na maarifa makubwa kuhusu dini. Hapo ndio mashekhe wa mjini Maskat nchini Oman wakamuomba aje mjini ili awasomeshe, na wakamchagua awe imamu wa msikiti wa Al-Khur mjini Maskati mpaka mwaka 1391 Hijiria, na kutokea mwaka huu akaombwa awe kadhi ama hakimu katika mahakama kuu ya Maskati. Sheikh Ahmed Al-Khalili akawa anafanya kazi ya ukadhi ama uhakimu, na huku anaendelea kujisomesha kupanua maarifa yake kuhusu dini yeye mwenyewe bila ya kutegemea mtu. Baada ya hapo akachaguliwa kuwa mkubwa wa mambo yanayohusu Uislamu katika Wizara ya Mambo ya Uadilifu na Wakfu na Dini ya Kiislamu. Na katika mwaka 1395 Hijiria unaosadifia mwaka 1975 miladia, ikatolewa sheria kutoka kwa mfalme wa Oman Sultan Qaboos bin Said kuwa Sheikh Ahmed awe ni mufti mkuu wa Oman baada ya kufariki Sheikh Ibrahim bin Said Al-Abri. Na katika mwaka wa 1987 akapewa jukumu la kuwa na kiongozi wa vyuo vya kusomesha dini ya Kiislamu katika nchi ya Oman, akawa na cheo cha daraja ya mawaziri wa serikali. Usikose kusikiliza episode namba 2 inayohusu historia fupi ya maisha ya Sheikh Ahmed bin Al-Khalili.